you are very beautiful. Wow, thank you. When we are TikTok, Kai. Amen. Karia mama. Hallelujah. Oh, yes. Kuja unisalimie Kai, Jesus. Hallelujah. Hey. How else patikana kwa TV? Kai, Jesus. Hey. Look. Look the way she's beautiful. Very beautiful. Wow. Look. Angalia. Hey. Karibu mama, kaa hapa. Usikae hapo, kaa hapa. Amen. Kuja ukae hapa. Hallelujah. Sema amen. Amen. Kaa hapo. Kaa hapa tafadhali. Upewe soda. Amen. Hallelujah. Oh yes.